Taarifa mpya kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans inamhusu aliyekuwa mchezaji wao wa Fidhi Konkoni ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele na zaidi akufikia ile malengo ambayo klabu iliweza kuwa nayo juu yake na hivyo kuweza kumtoa kwa mkopo na akawa katika timu nyingine akitumikia zaidi. Lakini taarifa ambayo ipo hivi sasa ni kuhusiana na yeye kuwapeleka FIFA, tunazungumzia Wananchi Africans, kwa madai ambayo yuko nayo juu yake. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Wananchi Young Africans, amefunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli hilo swala lipo, lakini lipo katika mikono salama na linafanyiwa kazi. Hii ni mara baada ya uongozi wa Wananchi Yanga kufocus zaidi katika kutamatisha msimu wao huku wakihakikisha kwamba wanamaliza kwa ukubwa, ndio maana waweze kushughulikia masuala mengine kama hayo ya Fidhi Konkoni. Hivyo Ali Shabani Kamwe kaweka wazi vizuri changamoto kama hizo zinajitokeza na mambo yamejitokeza zaidi, hilo jambo linaenda kushughulikiwa. Wananchi Young Africans wana siku 15 kuweza kushughulikia swala hilo kabla hawajaweza kufungiwa kutokujihusisha na usajili ambao tunajua dirisha kubwa la usajili hili hapa mbele yetu mara baada ya kutamatika kwa msimu 2023 24 kuelekea msimu 2024 2025. Kila kitu kitakuwa sawa. Ali Shabani Kamwe amewatoa wasiwasi mashabiki wa Wananchi Young Africans. Lakini zaidi, Ali Shabani Kamwe amezungumzia kuhusiana na alichokiandika Stefani Azizi Ki mara baada ya kuaga mashabiki, kuwashukuru mashabiki na kuwashukuru uongozi kwa thank you. Lakini yeye ameweka wazi kwamba hizo ni shukurani kwa Azizi Ki, kwa uongozi pamoja na mashabiki kwa support yao kubwa katika msimu ambao umeweza kutamatika na sio vinginevyo kama ambavyo imeweza kutafsiriwa na watu wengine. Zaidi kuelekea mkutano mkuu ambao tena kufanyika Jumapili, Ali Shabani Kamwe amezungumza pia kuhusiana na sakata la kocha Gamondi na kusema kwamba mazungumzo bado yanaendelea baina yao. Tunajua kwamba mkataba wa kocha Gamondi pamoja na Dar es Salaam Young Africans ulitamatika rasmi katika finali za CRDB Federation Cup, ndipo mkataba wake uliweza kutamatika. Hivyo Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kwamba mazungumzo baina yao yanaendelea na taarifa itatolewa kwa wanachama rasmi kuhusiana na sakata hilo, kuhusiana na kocha Gamondi kama maamuzi gani yameweza kufikiwa. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, kama bado haujaweza kusubscribe usiache kusubscribe, endelea kusubscribe na uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, big up sana kwa